Kamanya na ye, eko anaponea ya msababu ye, mumalombi, ni mtu anafuata mambo ya Mungu, njoo kiliana mshindia. Kwa vule kama na ye, eko lungu lungu, kelu lungu. Njoo le katotuka ule lungu. Shii tasa, atuwe le katotuka mwenyewe, tunaweza tuwa sana na ye, anisha kufu. Ni habari tunjua tukupataka ya katotuka. Tunashangana hapa unakuya, asema niko vivu wa katotuka. Tunangariana, kumbe katotoka hiko hako. Mtu anaisha banduku yake bote. Kulebela. Mama, katotoka huyu, anaanza kusema plato mbili ya mayai. Atenda kule kustada, anazunguluka, zunguluka we, kama anaisha banauza, anakuya. Anatokosha ingina, anenda, kumafashu mavili mule mwote anaisha. Unashiki. Sasa ni de plato ya mayai. Jua tosa mu manyumba, hauze mmiotoka, hauze bintu bia mingi vile mumabulai kila siku. Pake le de plato ya mayai. Hapa na weye, atakukudia. Kama na kusinda na wako mbibulozi biyaki. Plato mbili. Waranza kuisha ni mayai? Mayai ma plato mbili atenda kustadi. Stadi mjimelesha kumufamii. Kuzisha. Anatoa kustadi, atenda mvili fwasi yote. Vivi ya naamu. Hausiki vila nakuambia sena. Mie, niku nashituka na pale mene ikada niku nishitikia mimi mwenyewe. Kama natembea mwenjia, niku nuna sana niku na wabajima. Kumbia pale. Anaamu. Mamu. Papa. Fanya tansio. Nazania hapa sasa. Na uwe mwenye vile konaona vile vile kutokulio na kutokea. Mara ingine anisa kuweka kuprogramu. Hapana papa. Acha kusema vile papa. Mamu, nina kuambia vile. Banduku yake toka tutoka, pote anapepeta. Sasa wewe bibi, kama alikuwa sema ni bibi wako, angekuja kutupasha kwa habari sema mimi naoa bibi. Sasa vile anafanya hivi yeye. Na ile mimi nakwambia ni sauti. Wewe na wewe nayo, uko munjia. Kama asikukuli eh. Njoo kusema na wewe mwenyewe, atakuingisha mwingine binti yake. Papa acha kusema vile papa. Njoo kwa papa basi, tafuta kwa kwenda. Na Ni Mungu wa yulu tukuna wangu. Mungu wa yulu tukuna wangu.
Buya, niko na huzuni sana. Bibi akatontoka. Akuye kule kwangu. Ubiani mwa mlimuonesha address ya kwangu. Hata tulikuwa tu mnyumba mwa. Tunasikia hodi sasa karibu. Nitoke pa mlango ya mtoto mama na mke mwembamba mrefu acha kuala bila kubia. Njoo ule bibi mwanyari wewe. Yo, anaweza kuipenda sana mami wata. Huko ni kwa papa mkuwakoni. Nase, ichwani niko na mtafuta. Mumwambia mwanje wenye babake akatontoka. Mumwambia akatontoka mtoteno, amwambie bibi yake akome kukanyanga mikulu yake kule kwangu. Nakatala nakatala. Mwapa nye muna yuwa modela katontoka. Anzu kunitumia bibi yake akwe kwangu, anyue tena mi. Na ule mwenye bibi ule mtoto mwanamke anana akiri. Mwisha konaka pupu kweri ba muko banamblomba $500 ye katontoka peleke $15,000. Ni bukweri. Papa tamwe. Ule mtoto ule katontoka mwisha. Unasema tu mzuri, na si haba tulimwambia paka vile, mnasema ule katontoka namna alianjaka buku. Commerce bwa. Cha papa soko ya katuba. Wa mayai. Mayai ma plateau mbili mayai kutukute. Ana kuyako huko. Ye wa magotone vitu na kwala paka bia kuchumuka. Ye katontoka kuyo kumtapona. Bibi. Papa ale kona kuyo kona mwa mna mwichikia mna mpa na kiti. Mulitaka kumfukusha mimi kwangu mama mimi na kukumiambia. Iko maraki ya kwanza na mwisho. Shitake kumuona tena kwangu. Shitake shitake. Anze kumwambia sema ni mkatale au ni kama. Mama. Mimi naenda papa nitajitumia kodi yenu mimi sawa mnyumba. Isitoke kwa ule. Hapana papa ni yangu mimi. Hapa ndio mimi naenda nikajadwanie vingi. Juu bilifika niweke tu ku depot. Je ne t'ai pas fait ma disnever. Toka! Katala minjo mtoto yenu. Toka wewe, mtoto wa nani wewe? Mwele kwa tu kiloko ya misaidie, kwa nifranga tu nitafuta kumipachie. Baba. Twende, twende. Kwetu mbali na waza kwetu mbali. Kwetu mbali na waza kwetu mbali. Kwetu mbali na waza kwetu mbali.